Sito Makwa ni Jeremiah Kimei na umundiu matuku miongo ni natatu mwezi wa keli mwaka wa miongo ni kwa aeni atondu MC wegi wa nena dinongelela na kwa mwana mwoja mwini mwini ya ni mwini kila kunena ni nganikoni ya faya ya loko ya Kiuanzukini watolo mwisika na wini ni otawanya na ninge niwona historia mkubi mono ya hundu kwa ya dino ya ambiye na wangaye mkite na mwati mwambe lawe niwe na yo Eta wa Andu Kibiyu kumakuya AIC KIUANZUKINI. Iwinda hiyo ya ndia pastor lakwa inake ni the current reverend Amos Ndunda ulani kia wa DCC ya Kiuanzukini. Mwaka wa hile na inya nitwe liwe na mwalimu ungi ula ni Mr. Musa, Aiva Musa wa? Heo wa. Iwe na Musa. Ni asia kakina kwandi ya kwaya. Pato nula uyoko kono hondi u. Nundu da asenzi ya kondisa ni. Nikiri te kwa upati ya. Nijie ni chuni. Ofisa ni. Da si ispidi wa. E pato kwa kwa yesu. Na leko ni yambe. Bile kumakawa nubili na mwanza ila ya mwisiye mbadila siya kwebukisa kana audio peke yake na kumabawu peli wa tutena mwadimu wacha nasio pandika niwe siya wanatena sisi la edisi ya nganji mwanogwe uni kuna kumpima kwa njia ya kulikia ya kanani tuneza kukakwidiwa na suti ilambe mwaka wa ngilini mekukina kenda kumatuo 7-2019 kwa kilimuja miaka ikuni nevi lakini wevi ya nengi tinevi ya watino mbadila kwa ya kilisi nengi ngai maungu wote mete wa mangu mema ngai na yo windi wa mbamba ngai ndi wizi niki kipindi chuche kanile tutena kuendelea na kukibia ngani kodi ya kumanisia leto kana wapi kwa matuku ikumi na nana mwini wa nana mwaka usuna vitu kie nitaenye kusuti volume ya mbe ya mbadi isi na mbisa niyo hori kwi na mwani mwusa na mbadi isi umu ndio nguo kukusika lonji ya na umu walani kuhibia na ndini wa maungo asu tunege wa kuhika pe pamana ikanisa pe alaka ila kumatungi ya wabia mwenene nunu wa mbe kusupporti kwaya kana kuunga mabongo na kwaya ndini wa mwondo wala kondele hende wa kijika kumasupporti nunu ni wisika nasi ni mweta hii pate finance kana fund itona kuendea na ini particular ni mutungi ya family ya yote mwadotia yose mchula mwadia na family yake nundu recording yake ila kwaya ino ya enzi mwako suna soma bau nimo mamatele ya siya mbibula makumi ya uundu ele siku siya mwakosu na ngayi hundu mekie kainyo kama ima pamwe na ou ni mutungi ya nyumbaya yo ni mwenye setula
mona mono siaga siaga ini ikut nungi perikongkolais aja beri mundi dan di luar ya South Africa na ia berani jadi saya beri mundi siap menjadi me motel yo na maka kita di mono kalikoni ya kwaya materiali sina kabisa inaenda kuliokona ina kulia umiliwo ikana maile kumana uloanga inaendi mondisi weka nesa nombaka kuita yanga hii kona tuke liwa niwele liwa wakundi wa mwea kwa ufaki disu na kilu kimwe ilo na kunena obawu siana hii hasa isi ajoro muna kuno kisi la sengi masyo asengi masyo kiduja na kumonya pata wawu ya wanga imu kiyo kiyo anoe ya nyo wanga imu na imu inda meo basa kumaya lesi na pata wala wili ni waikanisa nga ini wone kanito msini usu na nengi nga ino hoka mbae ndina asia ikanisa yiki tondu lakini tuye mwamba na wewa na wetu kila cha mwagia piu ndo na kunena na undu wa kikini cha humu hundi huu kila ni mkizi nundu ni cha koloni na undu kundi wa keli otondu mwisika na itandizi kwa mtu wanine program mwuko na kipitu kithi wanafandi raisa ni kanakito ni kungaramia fodi mtu ila kwenye na ili upanyanundu wanyo